Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Rikua mutumme sallallahu aleyhi ve sellem. Akiambua chague katika jambo lolote, alikuwa akichagua kwa jepesi kwa ajili ya umma wake. Kwa nini akifanya hivyo? Kwa sababu isadikishe kauli ya Mwenyezi Mungu inasema nini? Wama arsalnaka ila rahmatan lilalamin, hatukupeleka ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Na ikaonekana namna gani rehma yake juu ya umma wake, juu ya wafuasi wake inavyozidi kuchukua wasaa na kupanuka mpaka Mola wake, kwa vile Mtume Muhammad SAW alikuwa anachukua hima sana kwa umma wake na akiwashughulikia sana kwa rehma. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Muhammad, kama unataka, yani kama unataka ingiliwacha jambo hili lote la umma wako, iwe wewe ndio masuul washughulikie umma wako kwa kila kitu. Tazama hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unategemea kuwa atajibu kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, niko tayari kubeba jukumu la umma wangu mimi ni watazame? La, abadan. Bali kwa rehema zake akamwambia, ya Rabbi, la, siko tayari kubeba jukumu hilo. Anta arhamu bihim minni, wewe una rehema zaidi juu waja wako kuliko mimi. La, ya Rabbi, wewe arhamu minni, una rehema zaidi kuliko mimi. Taibu, kwa nini basi? Na ilivyo hasa ni kwamba yeye ni ndugu kwa waumini, lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu ni Rabbul lahum, ni Mola na mlezi, ni mlezi na mlezi kwa wao. Je, basi rehma za ndugu itakuwa sawa na rehma za Mola mlezi? Haiwezi kuwa sawa. Basi nini alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya maneno yale ya hikma ya Mtume Muhammad SAW? Hikma ya kusema, la, ya Rabbi, anta arhamu bihim minni, wewe una rehma zaidi kwa waja wako kuliko mimi ndugu yao. Na libakie jambo hili lote katika mikono yako, ya Rabbi, wala usinipe jukumu hili mie, kwa sababu mimi ni binadamu na binadamu mwenye kugeuka geuka. Leo uko katika hali hii, kesho uko katika hali nyingine. Mimi ni kitu kinachotokeza, ni hadith, nimeumbwa na nitakufa, niko katika nguvu na nitakuwa katika udhaifu. Kwa hivyo mimi nabadilika badilika na nilivyo kiumbe, ama wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ghair mutaghayyir, hubadiliki daima, rehema zako ziko katika hali ile ile. Na kwa hivyo rehema zako juu ya waja wako zitabakia rehema kwa wingi tu daima. Naam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, idhan la ukhzika fihim abada, inshallah sitokuvunja moyo kwa waja wako abadan. Tanifuzika, sitokuhizi kabisa, sitokudhalilisha, sitokuvunja moyo na waumini, sitokukatisha tamaa, inshallah nitatazama kwa rehema zangu. Naam, Allahumma arhamna birahmatika wajma'na binabiika wadkhilna jannatika waj'alna min at-tabi'ina ala khutah wa min al-muhtadin bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. كان إذا خير في أمر اختار أيسره على أمته. ليه؟ ليصدق فيه قول الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد ذلك تأتي رحمته لأمته لتتسع، حتى أن الحق سبحانه وتعالى لما رأى حبه لأمته وحرصه على خيرها قال يا محمد لو شئت
يعني أنت يا محمد جعلت، يعني جعل الله أمر أمتك إليك. انظروا إلى فطنة النبوة المحمدية، أيقول وأنا آخذ أمر أمتي إلي؟ لا، من رحمته أيضا أنه قال لربه: لا يا ربي أنت أرحم بهم مني. لا يا ربي أنت أرحم. لماذا؟ حيثية هذا أنه أخ للمؤمنين ولكن الله رب لهم، فهل رحمة الأخ تساوي رحمة الرب؟ فماذا قال الله بعد أن تلقى من رسوله تلك الفطنة المحمدية: لا يا ربي أنت أرحم بهم مني، يعني استبق أمرهم بيدك ولا تعطني لأني قد أتغير. ليه؟ لأني حادث وكل حادث يتغير، لكن أنت غير متغير، فستظل رحمتك لهم دائمة. فيقول الله له: إذن لا أخزيك فيهم أبدا.